tutakuwa na mfua duni katika hii Embu County, ambapo tunatarajia kuwa itaanza wiki ya ine mpaka wiki ya ine mwezi wa kumi mpaka wiki ya kwanza mwezi wa kumi na moja, na inatarajiwa kuisha katikati ya wiki ya tatu na wiki ya ine mwezi wa kumi na mbili. Lakini kuna mahali ambapo kutakuwa na mvua ambayo itakuja kama imechelewa pande za kusini mashariki ya Mwahembu, ambao tunatarajia kuwa itaanza wiki ya kwanza katikati wiki ya kwanza na wiki ya pili mwezi wa kumi na moja, na kuisha tunatarajia ishe katikati ya mwezi ya wiki ya tatu na wiki ya nne mwezi wa kumi na mbili. Na wakati wowote mvua imepungua kama wakati kama huu, tunakuwa na jukumu kubwa la kuhamasisha wakulima wetu waweze kuhifadhi ile chakula yoyote ambayo itapatikana kwa mifugo katika hii msimu. Vile tumeonelea ni kwamba vile tumeambiwa na utabiri wa hali ya hewa ni kwamba mvua yetu imepungua. Kwa hivyo tunawashauri wakulima wetu, kabla hiyo mifugo haijaathirika zaidi, waanze kufikiria kupunguza idadi ya mifugo, ile tunaita destocking. Na pia tukiendelea kwa msimu, vile mimea haitakuwa inaendelea kwa njia mzuri, tunawaambia wahifadhi hiyo chakula, especially kama stovers, ile mahindi itatokea, na pia nyasi yetu ya kiasili. Tunalima kama wenyeji wa Embu County, tusilime tu tukifikiria vile wakulima wengi wanafikiria kwamba chakula ni mahindi na maharagwe, lakini tufanye diversified farming ambayo inachukua mimea yote ambayo tunalima kuwa ni ya maana. Kuna mimea ambayo inakuwa na mvua kidogo sana kama mawele, kama ndengu na kama ndoroko, na hiyo mimea ingine ambayo inaweza kustahimili katika mvua kidogo, na ukute kwamba hata kama utavuna mahindi umeweza kuvuna upande huu mwingine. Nipeane kwa mfano tu conservation agriculture, ambapo hatutasubua mchanga sana, ndio tupulisavu ile moisture kidogo itakuwa kwa ile mchanga, na ile majani ambayo tutavuna kwa mchanga tuirudishe kule ndio iconserve ile mchanga maji. Those are some of the methods, other than ati kusema ati ni mbegu tu, lazima tubadilishe mwenendo wenye tunalima nayo.